utenzi wa leo kwa al-ustadh Kaluta pamoja na kadiani wengine. Anayetaka salama na Fatima alama, walioko kwenye umma milele hatopotea. Qur'ani kariri ya ayuha akhiyari, kwa ahalu dhikiri ndiko mutakorejea. Yani wanavyuoni waleo na wazamani, ela wali urabani wapate tufasiria. Wapate tupafasiri ya mambo ya sodhahiri, kwani wao ni bahari kwenye fani wezamia. Kisha kwenye Qur'ani mola kato wa ilani, njia yao waumini ndiyo ya kuipitia. Yani huu wetu uma kwa pamoja ukisema, basi usirudi nyuma ewe kiumbesikia. Nyuma kamwe usirudi wala usitaradadi, kwani rabu na wadudi hilo ameliridhia. Naye khairu anamu aliwaambia kaumu, huu uma maasumu kombo hautoingia. Watapokubaliana hususan wale mabwana, sahaba na tabiina shaka usijetilia. Watapokubaliana hususan wale mabwana, sahaba na tabiina shaka usijetilia. Hiyo ni kweli na haki, ama ameiwafiki, usijetia shukuki utakuja angamia. Sasa ni sahaba gani na imamu wa zamani aliyetoa bayani ya kuja tena nabia? Au wale tabiina walazama kwenye kina cha Qur'ani na Sunna na mola kumuhofia? Hao wote hawesema kwamba zitakuja zama kwenye huu wetu umma nabii atatokea. Bali wepinga kwa wazi na kwamba Allah mwenyezi kesha toa maamuzi, hakuna tena nabia. Tena wote wekariri, utume atohubiri, hakika ye ni kafiri, motoni atasalia. Sasa nyinyi kadiani, salafu wenu ni nani kama siyo Boretani, maadui wa dunia? Sasa nyinyi kadiani, salafu wenu ni nani kama siyo Boretani, maadui wa dunia? Au si Marekani wanaokumwagieni mapesa kwa makatuni, lao lipate enea? Au wale Mayahudi viongozi wa inadi, ambao mola wadudi amewaghadhibikia? Au wale Mayahudi viongozi wa inadi, ambao mola wadudi amewaghadhibikia? Hao ni salafu wenu, wanaunda kila mbinu na kukupe ni aunu wapate tutawalia. Sisi tunakwambieni kweli imekujieni, achaneni na shetani musije kujijutia. Hizo nasaha shikeni, mufike kwenye amani, salama usalimini na peponi kuingia. Hizo nasaha shikeni, mufike kwenye amani, salama usalimini na peponi kuingia. Thumma salatu abada kwa nabii Ahmada, alokuja bilhuda na dini ilo sawia. Thumma salatu abada kwa nabii Ahmada, alokuja bilhuda na dini ilo sawia. Thumma salatu abada kwa nabii Ahmada, alokuja bilhuda na dini ilo sawia. Ni yule wa Arabuni, siyo yule kadiani, alomfata shetani na taguti wa dunia. Ni yule wa Arabuni, siyo yule kadiani, alomfata shetani na taguti wa dunia.